We are in the topic that is saying the war of eons. And sometimes when we speak about eons, sometimes we fail to get a concept of what the eons are. But basically, you yourself, you are living in a certain eon. The problem that I get most of the time, I stand to teach the people of God, is that they take and they perceive themselves too low. So even when God is trying to push a great agenda in their hearts, they fail to understand that agenda. So many people are being used by God, but most of us have not understood our really capacity in God. And one thing that you have to get, as I come out from here, napomaliza seminar leo, I wish you understand there is something beyond what you understand. Sometimes when we are teaching like this, and the grace of God for you to see comes as you are teaching, it is a wonder what is happening. The Bible says we have a Father who is in heaven. And the Bible says whatever that comes from this Father is perfect. And the Bible says He is the Father of lights. So if we are receiving from God as our Father, and the Bible saying He is the Father of lights, it means as we are sitting here, we are emitting a light. There is an emission that is coming from each one of us here. An emission of light. An emission of light. I wish that we get 1 minute, 1 second, sometimes a microsecond, to see ourselves. It is a cry of the Spirit, and it is a trumpet that has been sounded in the Spirit. Tell my people, they are emitting light. You may believe that you are the light of the world, but you have never seen yourself emitting that light that you say you are the light of the world. And God does not want you to believe that you are the light. God wants you to see that you are the light. He wants you to see. But every time He is trying to communicate to us about the reality that we are lights, we tend to be too far from what He is communicating. You know, sometimes when you are teaching, you, God sometimes conjurate what he feels at a moment. He's trying to speak to His people. He's trying to commune His emotions with you so that you can deliver the message to the people, and the people can receive the same groanings, the same agony that God is speaking. The Bible says in the book of Genesis 1, in the beginning God created the heavens and the earth, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God was hovering upon the faces of the deep. And God said, let there be light, and light appeared. The introduction of God to His congregation, God introduces Himself as light. So every person in the kingdom of God, he must be able to encounter the light of God. He can encounter that light either by eyes, either by mind, or either by his heart. You have to encounter the light of God through three mediums. Unaweza ukaipata nuru ya Mungu kupitia macho, unaweza ukaipata nuru ya Mungu kupitia ufahamu, na unaweza ukaipata nuru ya Mungu kupitia moyo wako. But lazima Mungu aongee na watu wake kupitia his mediums. Paulo anaongea na Waefeso, anaelezea kwa habari ya karama walizokuwa nazo Efeso. Lakini anasema, I have one prayer for you guys. May the eyes of your understanding be opened. How can you operate in a spiritual gift? We
without encountering the light. Utawezaje kufanya kazi kwenye kipawa cha rohoni kama hujaona nuru? Manake hawa watu wameona nuru kwa macho, hawajaona nuru kwa ufahamu. They have seen the light of God with their eyes, but they have not seen the light of God with their understanding and with their hearts. When God is raising an army for the kingdom of God, Mungu anapoinua jeshi la ufalme wa mbinguni, anahakikisha watu wanaoinuka kupigana vita ya ufalme wameiona nuru kwa macho yao, wameiona nuru kwa akili zao, na wameiona nuru kwa mioyo yao, ili wasipunguke katika neno lolote, because the church of God is built in the word of God. It is activated in power in the gifts of the Spirit. For you to be a complete light of God, you must experience His light with your heart. You must experience His light with your mind. And you must experience His light with your eyes. Now, flow with me. Ndonaenda kumaliza hapo kwenye War of Eons. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nitakapopata encounter ya nuru kwenye moyo wangu, manake nimepata ufunuo wa neno la Mungu ambalo limekuwa kama mbegu ndani ya moyo wangu. Nitakapopata encounter ya nuru kwenye akili yangu, maana yake nimefanyika, nimebadilishwa akili yangu, kama inavyosema Warumi 12, ili nijue mapenzi hakika ya Mungu. Na nitakapopata nuru kwenye macho yangu, maana yake yale yasiyoonekana kwa kawaida ya kibinadamu yanakuwa yanaonekana. You can have the gift of understanding the word of God, and yet if the word is not transforming your mind, it means there is incompleteness of a person that is being raised up. Now, kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, so how can I understand the word when the word has not been understood in my mind? So Paul is speaking to his student Timothy, anamwambia Timothy, I have taught you about a lot of mysteries. Anamwambia hivi, Mungu atakupa akili katika mambo yote. Yashikilie niliyokufundisha. Mungu atakupa akili. Kwa hiyo unaweza ukafundishwa, lakini akili yako inaweza isiwe na matunda bado. So the word of wisdom has been shared, but that word is not opened to your mind. So your eyes are blind because of the word that has been ministered. Okay. You can see an angel by a gift, and you can see an angel by a revelation. When you see an angel by a gift, you have seen an angel by your eyes. It is going to attract your attention to the things of God. But you must see an angel by revelation, because when you see an angel by revelation, it means God has opened up a realm to you. He has opened up a dimension to you. Stand up, my brother. Do you see him? I teach this always. So as we are all looking at him, we are looking at him as a human being. But he might not be a human being. He might be an angel taking record of what is happening in today's service. Now, flow with me. The problem is not God to tell you that he is an angel. God has already told you. The problem is the eyes of your revelation are not opened to disclose the invisible to become visible. Now, this is the problem, because you perceive yourself as a great person because your eyes can see, but you do not perceive yourself by revelation. So that ability ambayo God is communicating to you by the eyes is not made to be a territory to you.
And you cannot fight a spiritual battle without having a territory. Lazima uwe na territory. Maandiko yanasema nao amewafanya kuwa falme na makwani. We are kings and priests and we are reigning in a territory that is called earth. So I must see by revelation. I have to see you by my eyes of the spirit, but I have to see you by revelation. So John, Yohana mtakatifu, alikuwa anaona maono kwenye kitabu cha Ufunuo. Akaona watu wengi sana ambao namba yao hawezi kuhesabu, watu wa kila lugha, watu wa kila rangi, watu wa kila kabila. He saw by the eyes of the spirit, but not by the eyes of revelation. He did not know who are these people. He can see the people, but he does not know who are these people. Mzee mmoja wa 24 akasema, do you know who are these people? Unajua umetoka wapi? Yohana akasema, I can see them by the eyes of my spirit. Ninaweza nikawaona kwa macho yangu ya roho, but by the eyes of my revelation, kwa macho yangu ya ufunuo, I don't know who these people are. Niambie wewe unajua. Anasema hawa ndio wanaotoka katika dhiki ile kuu, nao wamefua mavazi yao. So he can see them. Anaweza kaona kwa macho yake ya roho, lakini hawezi kaona kwa macho yake ya ufunuo. Authority in a child of God does not only come by the eyes of the spirit, it comes by the eyes of revelation. It is revelation that unveils the creation. No, you know what the problem is? Most of the time when we are teaching in church, we are teaching the people that can see with their eyes of the spirit, but not the eyes of their revelation. That's why God can come and say, you are great. And you can say, mimi kweli Mungu. Because your eyes of spirit can accept the call of God, but your eyes of revelation have not accepted the call of God. So, kuna mtu anaitwa Ibrahim. Akawa amekosa mtoto kwa muda mrefu sana. Ibrahim alikuwa ni Mkaldayo. Sifa mojawapo ya Wakaldayo ni kuwa na uwezo wa kusoma nyota. Sifa mojawapo ya Mtanzania ni kuwa na uwezo wa kuongea Kiswahili. Sifa mojawapo ya Mtanzania ni kuwa mkarimu. Kizunguka nchi mbalimbali utajua sisi ni wakarimu. Ni sifa. Kwa hiyo ukiwa Tanzania utajikuta tu kwamba mtu akikuita dada samani, utasimama utasema unasemaje? Naomba nielekeze. Unamuelekeza mpaka anaelekezwa anachoka. Sema sawa, asante, nimeelewa. Sasa sikia, ukifika hapo ukate kulia mpaka anavyoondoka, usipitilize. Ni ukarimu ambao Mungu ametupa. Bwana asifiwe sana. Sifa moja wapo ya Mkaldayo ni uwezo wa kusoma nyota. So look at this, God is coming to Ibrahim. And when he's coming to him, Ibrahim, okay, Bwana asifiwe. Ibrahim anapojitazama katika ulimwengu wa roho, hajioni akiwa na mtoto na hajakosea, kwa sababu kwenye usomaji wa nyota ninaweza nikajua future yangu kupitia nyota. I'm not teaching stars, I'm teaching you knowledge. Bwana asifiwe. Unaweza ukajua future yako kupitia nyota. Okay. Ipo hapo kwenye maandiko, ipo akati Yesu Kristo amezaliwa. Ipo akati Sara anaingia Misri. Yesu Kristo alipozaliwa, watu wakajua future ya Kristo Yesu just by looking at a star. Ibrahim kama Mkaldayo anapoiangalia nyota haoni uzao. You may get this so hard. Ndio maana Ibrahim anapoongea na Mungu, he is speaking with confidence. Yatakuwaje haya, maana mimi sina uzao. Hasemi kwamba hana uzao, kwamba hajazaa. No. Akiangalia kwenye trend spiritually, hana uzao. Kutokana na promise ya kutoka kwa Sara. And God has to tune his eyes to see. Now look at what God did. Maandiko yanasema Mungu alipomtembelea Ibrahim, Ibrahim alikuwa amekaa mlangoni kwa hema. Sema mlangoni kwa hema. Alipokuwa amekaa mlangoni kwa hema, Mungu akasema toka kwenye hema. Afu Ibrahim akatoka kwenye hema. Alivyotoka kwenye hema,
and then he's looking, ndo anaona uzao wake kama nyota za mbinguni, but he had to come out of Emma. Wangapi tumeflow pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Anatakiwa atoke kwenye hema. No man, now listen to me. I have a lot of ways to prove what I'm saying. Bwana Yesu asifiwe. No man, maandiko yanasema agano ambalo Mungu alifanya na Ibrahim lilikuwa lina uthibitisho wake katika tohara, katika kutahiriwa. Na maandiko yanatufundisha, yanasema tohara ilikuwa inafanyika siku ya nane. Nini maana yake? The complete number of earth is seven. Sabato ya dunia hauipati kwenye nane. Sabato ya dunia unaipata kwenye saba. Tohara ya Mungu na Ibrahim ni siku ya nane. So Abraham went out of the creation to see the creation. Na maana Kristo anakuwa mzao na mbegu ya Ibrahim, kwa sababu Kristo sio wa duniani. Kristo ni wa mbinguni. He is from the eighth, not the seventh. You must have an ability to communicate with the divine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema agano Mungu alilofanya na Musa, ishara yake ilikuwa ni sabato. Kwa hiyo unapoitazama tohara, unaitazama sabato. Maana yake tohara mwisho wake ni ulimwengu wa mwili. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipokuwa anasulubiwa msalabani, sheria yote ilitimilizwa katika mwili. So the Sabbath of earth was fulfilled in the body of Jesus. Kwa maana yeye ni Bwana wa sabato, na ndani yake tuna raha ya sabato. Lakini ili tuwe uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu, lazima tufanyiwe tohara ya moyo. Tunafanyiwa wapi? Siku ya nane, beyond the order of the creation of earth. Tukisema we are not from this world, we really mean it. The Bible has said it. The Bible has interpreted it. I wish I could have time to explain things to you, but God is serious with the humanity. God is serious with you. Kristo leo nao is not a joke. It is a calling. It is a calling. Wadada, Bwana asifiwe. There is a grace upon your life from God to be able to speak to him anytime. Kwa nafundisha juzi kanisani kwenye ibada ya kina mama, iko na heading inasema a seer in a lady. And one thing ambacho mwanamke anacho ni hisia kuliko akili. Kitu anachokitumia Mungu kwa mwanamke kupenetrate kwenye maisha yake ni hisia, sio akili yake. Na hisia zina nguvu kuliko akili. Mtu anapenda mpaka hana akili kwa sababu ya hisia. But a woman has to master her emotions, because a place of your strength is a place of your weakness. Maandiko yanasema wanaume ishini na wake zenu kwa akili, ili maombi yenu yasije yakazuiliwa. Uja ni text leo, mume wangu kanungunika, nakuja hapa raba kandaba, kumbe kuna mtu analungunika nyumbani. Hakina maana atachonungunika nacho, ila hisia zake zina nguvu ya kublock something in the spiritual realm. Ishini nao kwa akili, because emotions can speak more than a mind, because a mind has to understand to speak. Emotion does not need to understand, it has to be satisfied. That's why when we are preaching against homosexuality, we know what we are doing. Kwa sababu ili mtu awe kamili, lazima awe na hisia na lazima awe na akili. Ukisema mtoto alelewe na wazazi wote wenye akili, maana yake unampoteza. Atakosa sehemu ya hisia. Ndio maana tunakutana watoto makatili na tunakuta watoto wazembe. Kwa sababu kilelewa tu na hisia, utakuwa mzembe. Lazima ulelewe na hisia na ulelewe na akili. It is spiritual. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Listen to me, son of God. Dangu meisha. Bwana asifiwe. Listen to me. There is a knowledge beyond what we understand, and there is a life beyond what we are living. Awake from your sleep. Kuna vita kwenye eons, kuna vita kwenye majira, kuna vita kwenye the invisible realm. Biblia inavyosema there shall be kingdoms at the end of time.
what are the kingdoms? Because those kingdoms are in the end of time. One of the kingdom is USA. Another kingdom is Russia. Another kingdom is China. You cannot be living and you think you are understanding the prophecy of the Bible and you don't understand USA. You must understand because it is written in the Bible. And this is where we miss a point. Because something was written in our time, but we are missing it. Because we are not using the eyes of revelation. Because the eyes of revelation will tell you that USA is the mystery Babylon that is written in the book of Revelation, where the souls of men are being sold in that mystery Babylon, where people do all their businesses in that mystery Babylon. The Bible is wrote of all of these things. Basically, kibiblia hatuna aliens kwa maana tu ya viumbe vingine vya sayari nyingine. Kibiblia ukisema aliens, you are speaking of another realm and another dimension that God has created. Kwa mfano maandiko yanasema we are the aliens of earth. Sisi unajua kuna mtafaruku unaendelea duniani kwamba aliens watakuja wanachola wale ma aliens wana mavichwa fulani. But basically kimaandiko we are the aliens. Sisi ndo ma alien kwa sababu wenyeji wetu si duniani. Wenyeji wetu ni mbinguni. Sisi ndo tumevamia hapa. Kwa sky hapa kana kwamba ndo umefika. Umevamia, kuna sehemu umetoka na kuna sehemu unaenda. There is a place that you came from and there is a place that you are going. So when you perceive yourself on earth, do not perceive yourself as a human being. You perceive yourself as a divine being ambaye amepita duniani na anarudi kwa baba yake alikotoka. And this is where all things changes now. Hapa ndipo mambo yote yanabadilika. Kwa sababu yote ambayo unaamini kwenye maisha, when you perceive yourself as a god, all that you believe about life will disappear. Yote yatatoweka. Yote. Kwa sababu as a divine being, there is a mentality that we have. As a divine being, Yesu anahubiri injili. Mama yake na wadogo zake wamemkumbuka. Huyu bwana akapiga siku 40, hajarudi nyumbani. Tulisikia ameenda huko Nazareti, kaingia kwenye sinagogi, akaenda kusema maandiko yametimilizwa. Akaenda kukaa kwenye kiti cha Mesaya, wakambeba jujua akataka wamtupe kwenye korongo. Akapita katikati yao. Tukasikia ameenda Yerusalemu, anaponya wagonjwa. Hebu leo tumesikia yuko hapa. Hebu ngoja twende tukamsalimie. Wakajikusanya. Yuko wapi? Yuko hapo wapi chole leo? Twendeni chole. Yesu anafundisha. Wanafunzi wakamwona mamako akasema, "Wow. His mother is here. She deserves an hana. Anastahili heshima. Aje hapa msalimie mtoto wake kwa sababu ndo kamleta duniani." Kakimbia, "Bwana, mama yako na ndugu zako akina Petro, unajua kupeleka taarifa njema kwa bwana wako ni vizuri sana. Kama utajua kwamba utashushuliwa. Mama yako na ndugu zako, unajua mama yangu. Mama yako na ndugu zako hapo nje wanakusubiri." And the guy stood up and said with a human mind, "They are my relatives and she is my mother. But my mother na ndugu zangu ni wale wanaolisikia na kulifuata neno la Bwana." Ukisoma ile maandiko yanaonyesha kwamba kilimuuma Maria. Go and read. Maandiko yanasema walipomrudishia taarifa, Maria hakuelewa ile mambo, akayaweka moyoni. Huyu dogo hivi anajua shida niliyopata. Israeli nzima nilikuwa kicheko. Kwa sababu I'm the lady ambaye ninasema I am pregnant by the spirit of God. And the people anajua wewe ulichumbiwa na Yusufu. Ingekuwa kwa misemo yetu asema nyie mlishazindua. Yusufu akasema msala. Ngoja ni muache kimya kimya. The angel of God appeared to Joseph. Unajua tukisoma kwenye maandiko ni kama simple. Yani angel akamtokea Yusufu, Yusufu akamchukua Mariamu. Kisheria hapo fellowship. Anainuka binti. Chea. Alafu yupo close na chea. Sasa angalia watu wanavyo balance madesa. Yupo close na chea. They pray together. Pray together. And anakuja chea. I'm pregnant. Tumishwa Mungu. Okay. Neema ya Mungu yatosha. Tumisha zanjaribu kumtia moyo mtumishi wa Bwana. Neema ya Mungu yatosha. We will pray and everything will be okay.
tell me. So ni wapa kanisani au mwanachuo au mtaani? Yeah, I had a vision. And something, now I'm trying to explain something. In that vision, because when Jesus was entering into his mother's womb, it means light entered into the womb. So in the vision, Mary amelala kwa sababu roho Bwana atamjilia kwa nguvu. So this is the vivid thing happening in the spiritual realm. Light entered her. Pa! Kwa anaelezea chair. I was sleeping. Tulifunga zile siku nne kama Bwana alivyotuelezea, alivyotuagiza. Tulivyofunga, after that I had a vision. Na nuru ikaniingia tumboni. Right now I am pregnant. Chair. Ila mwambie, ngoja kwanza na mimi nimsikie nani? Nimsikie Bwana. Chair anasema sasa huyu inabidi nimtoe fellowship kimya kimya, maana hii inaweza ikawa changamoto. Ngoja nimhifadhi sehemu, akimaliza hii shughuli nitamrudisha, tutaona tunareconcile vipi. Chair anataka apige tukio, Bwana anamtokea. Mwambie tangaza fellowship. Ndio maana yake kwamba mchukue Maria kuwa mke wako. Manake tell everybody kwamba huyu mwanamke ni mjamzito. Kisheria ya Kiyahudi anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Lakini mimi jamani nina moyo mzuri, nitamchukua tu mwanamke huyo aliyezini. Watu wanasema ah, Yusufu bwana, hapo umefunika tu kombe, wewe ndo muhusika. Mungu anakuja sema chia mtangaze fellowship kwamba amekuja kwa uwezo wangu. Katangazwa. Watu wote wanaona kuwa ni kicheko. And God comes. Yusufu, chukua huyo jamaa. Kimbieni nenda ni Misri. Menda Misri, nchi ya ugenini. Mmekaa sehemu ambayo anaabudu miungu, mmekaa. Mungu anasema Yusufu, rudini sasa. Mkarudi afudogo, eti anafika miaka 30, eti mama na ndugu zangu ni wale wanaolifuata na kulitii neno la Bwana. It is difficult, but there is a mind of the kingdom. The way to kibeba mind ya ufalme, wote tutakavyoonana humo ndani, it is totally different. Unaweza ukakwazwa, unaweza ukaumizwa, but because you have the mind of the kingdom, you are embracing a person who has done bad to you, because it is the divine mindset. Nyumbani kwenu na shetani anatumia kile vitu, nyumbani kuna ugomvi, wazazi wanapigana, nyumba inaharibika, familia imesalambatika. Mkifika hapa wakisema tuombe, ghafla tacheja maisha, tuombe, machozi yanabubujika. Chia anasema kuna binti yangu pale ndani. The spirit of God is always there. There is this guy, the spirit. Kumbe Bwana akiwa naomba anakumbuka machungu ya nyumbani. Things are happening at home. Kwa hiyo anashindwa atakumpa nafasi Roho Mtakatifu ya kuingia na kufight a battle ambayo anatakiwa apigane, kwa sababu yeye alichobeba ni uchungu na maumivu. In the divine mindset and in the battle of eons, pain is nothing. We embrace pain, we embrace death, we embrace darkness, because we know whatever that we shall embrace, we shall be able to contain it. It is the divine mindset given to the humanity. And they have to rise up in God and speak the word of God in everything that they do. Bwana asifiwe. I wish to speak to you more, but my time is over. But one thing I am leaving to you: open your eyes to see you are more than you are imagining you are. Maandiko yanasema viumbe vyote vinaugua vikitazamia kufunuliwa kwa wanadamu. Hebu imagine uumbaji wote, the whole creation. Manake mchicha upo pale ndani, chinese ipo pale ndani. No, you don't get it. Papai unalokula lipo pale ndani, kwa sababu hivi vyote vimetiishwa chini ya utumwa, kwa sababu wana wa Mungu hawajafunuliwa. Yani ili papai kuna siku litakuja kufa, halikutakiwa kufa kama wana wa Mungu wangekuwa wamefunuliwa. Amjanielewa. Bwana asifiwe. The dog that you see, mbo unayemwona anakufa, hakutakiwa kufa. Because you are not manifested, even the creation is dying. Na maandiko yanasema creation is groaning for the revelation of the sons of God. Kama wewe utajua, lakini umbaji unajua, it is a mistake into the spiritual realm. You have to know that you are important, you are special, you are peculiar. You have to rise up in the gift of God and in the power of the Holy Ghost. Bwana asifiwe. Raise up on your feet. Let me close up. Wow, thank you.
Umeahidi wewe Bwana, uniachie.